Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na licha ya uongozi wa Simba Sports Club kumuita mezani beki wake Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala kwa ajili ya mazungumzo ya mkataba mpya, meneja wa jota huyo amefunguka kuwa kuna angaliano pepo wa AFCON 2019 unaenda vipi kutokana na ubora wa mchezaji wake huyo Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala ni mmoja kati ya wachezaji ambao mikataba yao imemalizika ndani ya wekundu wa Msimbazi, akiwa ni pamoja na Haruna Nionzima, Erasto Nyoni pamoja na Shomari Kapombe, ikiwemo na Aishi Manura ambaye ni golikipa bora wa Simba Sports Club. Harish Bakasa ambaye ndiye meneja wa mchezaji huyo Mohamed Hussein Shabalala amesema kuwa uongozi wa Simba tayari umetuita mezani kwa ajili ya mazungumzo ya mkataba mpya. Hilo halina tatizo kwa sasa. Pia tunaangalia kule AFCON mambo yatakwendaje kwanza, hivyo tutachelewa kidogo. Sababu Shabalala ni mchezaji mwenye mafanikio kwa sasa, ambapo ametoa mchango mkubwa kwa timu yake kutoa ubingwa mara mbili, jambo ambalo sio dogo na linatakiwa kuangaliwa kwa umakini mkubwa kabisa, alisisitiza Harish Bakasa. Ikumbukwe mchezaji huyu Mohamed Hussein Shabalala ameweza kuchezea Simba Sports Club kwa mafanikio makubwa zaidi, hivyo akitaka kuangalia changamoto mpya nje ya nchi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.